to be out. She's supposed to be out working. Na jada ida modo. Mimi si peperezi mutu anitore bibi yangu. Si peperezi nesta pepereza. Niko na haki. Niko na haki. Niadi goza ida modo amore kereria. I have no time. Ikuwa mnataka kumutoa ni sawa. Ikuwa mtaki ni sawa. Lakini mjue mimi nitafuata haki yangu mpaka dakika ya mwisho. Anastahili kuwa nje kuwatendea watoto. Saa hii yako wapi? Who is taking care of the kids? This is an example of a broken family. Who are you breaking families instead of doing quarantine in the right way? You're not doing quarantine in the right way. You're breaking families, which is an institution of the government. A family is an institution of the government. Because a family kuna serikali kweli? Kuna serikali ina gani hapo?